I think the government needs to really empower the people. I think we need to find a source. That's why when I was talking to the community workers, we want to identify which families they come from and how can we do, what can we do to make sure that we find the source, we kill it from the source. Because today here, what we did today was clean and eradicated who have already been infected. But now those people will go back to the same environment. And that's what has made it very difficult for this Andijigas campaign that the NGOs have been doing to succeed. Because you treat, but there is a source. So the government can enter into the source by empowering the families. Tunaona kwamba jinsi watoto wanapata maumivu kutokana na fursa. Tunaona kwamba si jambo bora sana. Na ni vyema kama viongozi na kama wakimbiaji na kila mtu tuweze kusimama pamoja na kuweza kusaidiana kuona kwamba watoto, watu wazima wameweza kuishi katika mazingira bora. Kwa hivyo nashukuru sana tumepata nafasi ya kuwanawisha miguu na kuona kwamba umeweza kupata kuishi na kutembea katika njia bora.